DJ Sports. Sana mwana michezo popote pale ulipo, karibu nasi ili tuweze kubarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako over now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebwana, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiwa inaendelea na maandalizi ya kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya Aseki Mimosa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sofa tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea huko kuna kwa klabu ya soka Simba, hasa katika maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa usili mkubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, hasa mara baada ya Simba Sports Club kupata saini ya moja kati ya kocha ambaye atakuja kurithi mikoba ya Robertinho Olivia Brazil, ambaye aliweza kutimuliwa hivi karibuni kunako klabu hiyo. Na tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali yakiwa yametaradadi kabisa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia imeripotiwa kutoka kwa afisa wa habari wa klabu ya soka Simba Ahmed Yale, ameweza kuzungumza kiundani zaidi hasa kuhusiana na kocha ama kuasiri kwa kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi ambaye anakwenda kutambulishwa hivi karibuni kabla ya siku ya mchezo dhidi ya Aseki Mimosa. Nikukumbushe tu Simba iliweza kuingia katika tetesi na makocha mbalimbali. Sofa tuliweza kuona kwamba taarifa ambazo zilizokuwa zikimhusisha kocha Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger, lakini pia tuliweza kusikia waliweza kuingia pia kwenye tetesi za kocha Julian Chevalier, kocha wa Aseki Mimosa. Lakini pia tuliweza kuona kwamba ilikuwa inahusishwa pia kwa Sven, ambaye kocha wa zamani wa Simba Sports Club, ambaye kwa hivi karibuni tuliweza kuona kwamba akiwa ameweza kufanya vizuri huko katika virabu vinavyoshiriki ligi kuu Morocco. Lakini pia bila kusahau ni kuhusiana na kocha wa zamani wa klabu ya Young African, hapa tunamzungumzia Nasir Deni Nabi, naye pia alikuwa amehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa miongoni mwa taarifa ni kuhusiana na usili ambao wa kuhusiana na kocha ambaye aliweza kuwasili kunako klabu ya soka ya Simba, na inazipo ripoti ambazo zinasemekana ya kwamba kocha huyo huwa anahudhuria mazoezi ambayo yanayofanyika kule Bunju katika uwanja wa Mo Simba Arena. Hivyo ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inazidi kupapa kasi kwa hivi sasa, lakini tusubiri kuona nini ambacho kitachokwenda kujili. Wewe unafikiri ni nani ambaye atakwenda kutambulishwa kunako